Umetambua pamoja nami ya kwamba ni wakati wa kuwatolea taarifa hii ya habari kwa lugha tukufu na bora la Kiswahili. Asante kwa kututazama huko Kasaji, mji mkuu wa pili katika jimbo la Lualaba baada ya Kolwezi. Tuapatikana hapa mjini Kolwezi, jimbo la Lualaba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari hii twafungua na kikao kuendeshwa Ijumaa hii tarehe 10 Oktoba 2022 ndani ya chumba cha mikutano kuna kwa hospitali kuu ya Mwangeji ambayo ilikusanya sekta kaza, yani mawezara kaza ambayo yazungumziwa katika ambayo yatumikia uzkusu na utapiamlo, yani kupiganisha utapiamlo. Na ripoti ni kwamba watoto zaidi ya 40 katika jimbo la Lualaba wakumbwa na utapiamlo. Mengi zaidi yatazame. Baada ya utafiti kadhaa kuendeshwa na wataalamu kiafya, matokeo imejulisha ya kwamba jimbo la Lualaba yaguswa na utapiamlo, hali kusababishwa na sababu kadhaa. Kwa ile shebe yenye nutrition au santé hatutaweza kuisha ile problem. C'est pourquoi tunapenda kuintégrer ma service iko na ma résultat réel comme service agriculture. Comme service environnement, service à sécurité, à éducation, na ma composante comme ma média, jo tukuye tu réfléchir na munakani tulite contre ile makoze ya malnutrition iko multi sectoriel. Zaidi ya 40% ya watoto ndani ya jimbo la Lualaba waathirika, amesema mratibu wa program kitaifa ya lishe ndani ya jimbo la Lualaba, Donatien Kalala. Ile situation ya leo tuko nayo inaonesha ke ma resultat sema situation province ya Lualaba iko na batoto ba mingi beko na lukula malnutrition. Donc ile situation tuko na ipata deja au mastricture de santé. Batoto beko na kuya me atuna na namuna ya kutunza bale batoto, raison pour laquelle tuko na tafuta tu installer ile comité itakuwa na ma besoin, ita identifier ma besoin na kutafuta namuna kani taweza kupata msaada wa kulite contre ile magonjwa iko deja population yetu ya Lualaba. Siku za usoni mkutano utaendeshwa ili kuweka kamati kuundwa na sekta yote kutumikia swala hilo ili kupiganisha utapia mlo ndani ya Lualaba. Koti ya baridi, mpira wa baridi, vitu hivyo vimepanda bei ndani ya soko kadhaa hapa mjini Kolwezi, na hiyo baada tu ya mabadiliko ya hali ya hewa kupata kuonekanika katika jimbo la Lualaba na eneo kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ambayo yatoa wasiwasi kwa raia wa Lualaba. Tazama maelezo yake Fiston Salumu. Tangu baridi ilianza Kolwezi, kila mtu iko na jitahidi kupata mpira ya baridi ili afikie kabisa kuepuka na magonjwa nyingi. Sehemu ya soko kuu ya Manika ni watu kibao, kazi kabisa kuwachuluzi ya mavazi. Lakini wachuluzi wengine wana masemi yao ya zamani, ile ya ukosefu ya fedha. Ah baba, soko ishakuwa nguvu. Zamani turanzo jisha ingo tunekata busubuhi pa kusema ngarimi makuta kwa isha kwenye. Hapa ni kia nguvu, atuye kama bantu beko na fala ni bintu kani, kama ni bintu kana tuyue. Atuye makuta isha kwenda wapi, tunateswa musoko. Donc tuko natumika ni par mois, kama le 30 nene. Donc ni kusemu le 30 ule watemiza ni 2 jours circulation musoko. Nikuwe tu 2 jours kunaisha. Paka mkenisha ke le 30, tuko nangaika ni biakweri kwenye. Kisha kuzunguka ndani ya hii soko kuu ya Manika, wateja wengi wamehuzunika kabisa kuona bei ya mavazi ya baridi kupanda, kama huyu mama. Baridi inapita, papa baridi inapita. Ndipo nimekuwa kusema kuchi bei inapanda. Kwanza ilikuwa makati 1500. Hapa nipata maseti 2000 inapanda sana. Kutokana na masemi ya wachuluzi wengi ambayo tulikuta ndani ya hii soko kuu ya Manika, wamesema bei kupanda haina hao ni kutokana na wachuluzi jumla ambaye walisha kupandisha bei ya kifungo kimoja kia mavazi. Serikali katika jimbo la Lualaba imechukua mpango wa kuweza kuorodhesha watoto ambao wapatikana ndani ya madini katika jimbo la Lualaba, na hiyo kupitia wizara husika na jinsia. Watoto hao tajari sehemu ambao watapelekwa imetayarishwa. Mengi zaidi tazama.
Hawa watoto wawili, mvulana na msijana, wote walitoshwa masehemu tofauti ndani ya mingoti ya madini ya Lwalaba na kwa sasa ni wenye kupelekwa shuleni. Mweye mutafanya maformation professionnelle na kila mtu mumetie yake itemisaidia mu maisha yenu. Wanasema mu maisha muna retard. Na hii kazi ya mikono iko na ripe mashinda hata shetu kunaenda ku bureau. Par exemple unaweza kwenda ku bureau unatoka una hata na 100 francs. Mweye kama unatumika bana kufundisha kazi ya mikono. Kupe kuchiri, riba ya simple hivyo unashona na ngapi? 10,000. Juu ya wewe kutengeneza motoka watakulipa ngapi? 10,000. Ke bana una récupérer maisha yako ile uliperdre mumini lakini leo utairecupere. Na hapo kuna idara nyingi ya mahadibisho kama vile usermala, ushonaji ya manguo na vinginevyo. Biote ni ranza fanye gwe binya mujimu ni ranza shuka masalis papa masak biote ni ranza fanye shikone mokini tupaka mariske na utapata maguta yote na kile kinyo utafanya na kapartu mangua na mambiance kunaishi chakula istiki. Waziri jimboni huli anahusika na masuala ya kijamii na mtoto ameendelea na kampeni yake ile ya uondosaji ya watoto ndani ya mingoti ya madini jimboni Lwalaba. Watoto wa chekechea kunako shule la Merveille hapa mjini Kolwezi wamekuwa mapema kunako makao makuu ya Radio Television wangu Ijumaa hii tarehe 10 Juni 2022, shaba kuweza kujionea vyombo ambavyo vyatumiwa na wangu television ili kuweza kupasha habari na kuwafikia wote ambao ni watazamaji wake na pia wasikilizaji wake. Na hiyo imekuwa furaha kwa watoto ambao wamejifunza njia kadhaa ya upashaji habari. Tazama anaeleza Fiston Salumu. Kwa kujionea wenyewe vifaa vya masiliano ya mtindo ya kisasa, ndio wanafunzi wa Nasser Shul la Merveille walifanya matembezi yao sehemu ya Radio Television wangu Ijumaa hii. Kutoka chumba ya uhariri mpaka sehemu ya chumba ya ufundi, hawa watoto wadogo waligundua vitu kadhaa. Na hiyo ilikuwa ridhisho kabisa kwa direkta wa ile shule la Merveille. Watoto wa maternelle bakwetu barufuza moyen de communication moderne. Vile barufuza moyen de communication moderne préféré bakuye ko sur terrain, sur place baone. Le moyen de communication moderne est toujours préféré du côté de la radio, de la télévision, baone ko vile vile vile. Kana hivi tuliona vyote batoto wengi kwa mungu kontanta umurangara batoto kwa mpesa ka distrega logo ni anaza kushanga bintu kona haba yonaki wanonega paka kuyumba sasa wanakua sur terrain sur place wanaona vile funky wanaanza kusaba muna vile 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 vile. Famisheni tena kwamba Nasser Shul la Merveille ni yenye kupatikana mkata Kamanyola tarafani Manika Kolwezi. Nam, tuzungumzie michezo kwa sasa. Eleweni hii ya kwamba kocha wa Leopards ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amefutwa kazi na FECOFA kibarua kufikishwa tangu Alhamisi tarehe 9 Juni, na hiyo baada ya kuweza kupitia kazi wala utekelezo wa Hector Cooper tangu aweze kuongoza Leopards. Eleweni kwamba amefaulu mechi 3 na pia kushindwa mechi 5 huku akiweza kutoka sare pia mechi 5. Mengi zaidi ni hapa. Ikiwa Leopards ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanguka mbele ya Gabon na pia Sudan katika maangusho ya CAN Ivory Coast 2023, mbele ya Maroc imekuwa kushushwa heshima wakati wa pambano kwa kukumbania Qatar 2022. Jua hilo Confederation nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Wizara ya Kitaifa ya Michezo imeamua kukata mkataba wa makubaliano na Raoul Hector Cooper ambaye ameonwa kutokuwa na uwezo wa kufikisha malengo iliyosainiwa na FECOFA kwa mwaka 2022 na 2023. Kwa muda wa miezi 13, Hector Cooper amefaulu kushinda mechi 3 tu ndani ya mechi 13. Inayobaki ni kutoka sare wala kuangushwa. Kondoka kwa mfundi wa Kiargentina kwa onwaje kuhusu na ujio wake Hector Cooper, Cedric Bakambu, kiptakale wa Leopards, amewaza kuwa swala sio kocha wa Leopards lakini mfumo uliopo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika sekta ya mchezo wa kandanda, akitilia mkazo uandalizi wa FECOFA na sekta nyingine kimuchezo wa kandanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Watufuata mjini Lubumbashi, mji mkuu wa jimbo la Okatanga. Asante, ni mwisho wa taarifa hii ya habari. Tukutakia kila la heri, weekend njema, usiende mbali, tukutane tena.